Kwa hivyo, kwa hivyo, lakini madem sasa huwezi jua. Kwanza wasichana upe bana. Unajua kwanza azinkwanza kashuri maybe kwa na ganji sana. Azinafaa ujue ligi yako. Mimi naweza jua so vinga mbapo. Kama jamaa ni madem jabajaba yani. Madem base jamaa anapenda madem base bana. Na makanga makanga mbapo. Kama gera wale ni wafa. Lakini ujue ligi yako juu. Ndio tu. Hakuna vya tunaweza sema tishori ni demu yako mazena. Aujuwe ana financing shit. Yaani kama unapata demo kwa sababu yaani kama guess yani ati alafu una brand name au ni demo yangu. Unajua normally inafanga demo tuseme kio second year una assume akiwa poa sana anaishi na bed sitter nini kuna ka screen kuna sawa. Na ni madhaka analipa. Ni madhaka analipa. Lakini unapata demo kwa second year anaishi two bedroom ako na ile fridge double door nini screen imetoka ukuta hadi ukuta. Na unajishonta wewe. Bwana chosha hapo na kwenda kukagua mali. Ni jamaa double door ni. Double door ni ile fridge yenyewe. Ukifungua unafungua na mkono mbili. Na fridge yake imejaa mkate. Mimi na fridge tatu kejani ujamaa niambie. Zote zimejaa nguo. So unaona, unafaa kujua ligi yako juu hakuna vile tutasema demo mzee ana body design na bado anachota. Hakuna kitumba kama una brag yangu vijana wako. Eh mzee umeona shauri wangu, eh mbona demia? Ndani huko nje wanaona anapoka miako na kimzae. Anataka kuvuruga hivi mzee utashutiwa risasi ya hada mzee. Kuna kitu kingine hawezi. Yaani zina kwanga ni kata 10,000 ways to die. Hii inafai kuwa hapo. Haina haja yani unajikubali tu ka niko na boy wangu tulikuwa tunakata na time plan itao. Ex wake akatokea hiyo local tulikuwa tao. Sasa mimi nikawa demo kachafua meza mimi nikawaacha. After hapo akaenda akakunywa Tribeca na yule ex wake tu. Tribeca ikakuwa zishiki ukaenda whiskey river. Kakunywa. Eh sasa ikafika kitu kwa for ude makambia huyu boy niaje sasa juti wote tumelewa sio tu kwangu dose utamkia kwangu kaenda wena. Eh mzee ndio kwa blanda. Jamaa mchukua Uber kutoka Whiskey River Rongai. Sio ile na gharamia baba. Sio na malipo. Imagine kutoka Whiskey River Rongai hiyo Uber kwanza. So jamaa afika kwa keja kitu kwa 5 hapo. Anaingia hivi. Anaona tu manduzi za makarao zimepakiwa. Anauliza ude kwani huko mnaishi na mapolisi? Dema kasi huko. So jamaa ameenda nini kuhone, so ameenda amekula mali amedoze. Ameamka kitu kama saa 3 ameshinda hadi kwenda Vera. Sasa nikuchangamkia mali the whole day. Anatembea tu na boxer kwa nyumba ana control. Mali gani anataka ganja anakoa nguvu mingi hata sijui inatoka. Jamaa nisikie tu hivi kwa mlango. Nataka kulala mchana. Hata ukiwa na njaa unataka kudisha hapo kwa mlango. Kidogo kitu kama saa 5 hivi jamaa kasikia anako kwa mlango. Demu kwenda kuangalia demu kapani. Kumbe ni hiyo place alikuwa anaishi. Ni SQ ya makarao, pali makarao uishi. So jamaa sikia tunoki na gongo, dema na mbei mlango siwezi fungwa. Jio kifungwa tena ni kesi. Yojo huu ni karao aneza kumada. Mina kwambia, walikaa kawa nawa, uja makama mafungu ya mlango. Ile time tu, mzae, alitoka siyo, alena kuchukua siyo ni panga ama ni nini. Uja matoka na mango kena kwa rooftop, kwa mabati. Mzae anakama na chekicheki, anajua kulikuwa na mzae hapa lakini ya muoni. Jamaa alikaa kwa mabati, kaa 2 hours mzae. Na boxer. Yani hadi anaanza ku regret mbona nikam nini. Yaani mwisho ibaki amerukia tu fence akasema hata yeye na kwa demo tena. Lakini ukishachana na Xoko songa tu bro. Wewe jua unajua mnaweza chana hii design nyingine maybe akakaa mbele. Ukichana wiki mzima. Kuna ile mwingine wako imemfuata hapo kando unajua? Ule best friend. Ule best friend. Yeah, hapa hakuna kitu. Best friend hakuna kitu inaendelea. It's just my best. Because I mean you discourage bana TA shoda mwanze kuwa na male friends wakati yani. Mimi best yako na mimi ni bro. Best yako. Mimi ni kila kitu. Yaani one package. Mimi ni one package. Yaani ni mazako. Hata shopkeeper unajua hata shopkeeper mimi kila kitu. Wewe ndio daddy. Haina haja ati male best ya kazi gani? Ah, chata na shauri yako tu ule ni game yangu nakoga na suspicions na yeye. Hata wewe ule demo yako anapoga insecure mbaya sana. Mzee ule demo tabiana. Yaani bambi au unaumia iwezi. Na hiyo chini wao wanajaribu kudanganya na wajivaa mjana ndiye huwa ni best yangu tu. Ile sikumtakatana na shauri. Huo ndio demo na demo. Lakini unajua moral of the story ni usiwe na kwa demo. Haiwezi. Sasa akwenda kwa demo mama. Au kama una nyumba. Unaenda kwa boys wako, unaita boys wako namwambia ni unaenda kwa boys wako namwambia muda mimi nipiga bio blanda boys akanifail mbaya yani mpanga na demo ndio nimemsuka unajua kamsa hiyo tulia ndio nimemsuka yani kitu kama kwa moja mzee unajua Facebook nini nilikuwa king mbaya sana hiyo unajua demo mimi so ile demo tunagri ku link up mimi hiyo time sina keja unaelewa nimechapana na boys wangu alikuwa insist juu ngara yani ile buda sasa ndakama na show hiyo kesho
if you talk order ni cheki wala mimi ni chape chape huko unajua. So nimefika huko boys ameanza story asubuhi mimi nimefika saa 3 tini hata ule boys alikuwa na kiangu sijui ameenda dema ameniambia ni ajimia hata niko comat nataka shuka saa hii buda blanda na nini nimekuwa nikifuata kama mwaka mmoja so nimeenda sasa naenda bazeri kujuza mazeri nafanya unaelewa. Nimefika ile stage ishole mazeri niaje hata ndo amefi na shaka venda mdismiss niaje wewe ishia mtaani sitaki kumwambia sura ndio mimi vinaitwa tembea hivi natembea na shaka nampeleka wapi nikaonaga hivi kwa boys wangu nikamwambia ni excuse dakika moja niaje mabuda kuna ngori sote tuli hapa na dem nimeingia na dem hapo kijana niambia kwani what's happening do not too funny na trade kumpea mchele mchele kwa hapo hivi roza unaelewa what's happening robot ni mazungumzo nimekaa hapa yani unajua ati mimi nasikia hapo dem alia nasikia nje bana mimi sina hata ganji ananiambia wewe niaje hata tu mimi nishie mtaani tangu hiyo siku mimi nisema kati kupeleka shore hivi kwa boys haiwezi labda tukoe tumeende kwa pamoja si wote hapo jamaa vijana wapo na yani na wivu haiwezi acha kuchapane kwake na yeye na yuko try spell sasa hiyo boda anakuambia mimi nimefanya the same thing peleka shore wangu mzee niambia kwanza hiyo time tulikuwa ndio tunaanza kudate umetapia na jamani mimi nianze sasa huko niko wangu sawa si mimi unataka kusema nikani mimi ndio umechota mbaya tu jamaa mimi ile keje na koga yangu ile keje iko fit gasi nimempa ni mimi nianze sasa acha kipa lisi acha na aliko gani acha hapo hiyo siku wala anaacha yani utiaje tu unapata kiburi sio sana yani anaanza kwa mbio shoria kuna mjo mimi kuna jamaa anakujanga huku ndio na ringi mimi sasa amele na kifunguo sasa nipigie kumvutia Jamani nakutana naye huko sijui wapi mbali hadi shauri ya shaboeka. Fikani wanapatia kiba na nimeniaje shika kii. Yeye ni kwake, alikaa ni kwake. Unaweza nakugania ujinga, sijui ni wasa nakugania uwaje. Nipeleka shauri. I think ka una base yani ya kusmash demo atuli. Unajichapa tu yani. Mwasa ndio. Wale. Hawezi. Lazima tutafute two option. Hawezi. Hizo blana mimi nishaipiga. Bado kuna demo nyingine nishaipiga. They say najui nikawa na umeona nani. Juu kitu imejipa na umekuwa kifuata unaelewa? Inaje nimepeleka demo, nimepeta uweza hata simu tia. Jamaa hata utakuja icha. Ichape. Mimi sasa huyo jamaa ameweka mapicha zake yani kama mandeli kwa nyumba mzima ndio. Amejichora. Tu mimi nimeingia kusafisha rada yani unajua? Ikae sasa ni kwangu juu niambia demo mimi naishi. Naishi yeye. Nimeficha mapicha unajua viatu zake za ufalofala yaani jubi sky kuvaa tu guys na mashati mwanadamu mashati shati za ujinga huko imetulia hivi mzee demo niambia ni aje hata ndo utaka niko kwa gari kidogo mzee ni aje maagent wamekuja pana tuwezi kaa hapa unajua ati toka difumi yani hadi sana changa mzee ndaanza so boy yako amelipa rent I think unajua hapo amenikutua unajua ungenemeje hata kuweza kuwa na noma sasa hivi mzee usilete shauri unaenda sasa hataki kusema sasa zimechujwa sasa nitaanza kwanza waje dem mzee likoje namba sasa silibidi nimetafuta option nyingine nimeanza kupiga mabjana ni aje budo huko mtaani hata nikaa hivyo haiwezi yani kaa una option nataka una force tu Wewe dema kuna complication hata wewe kaulipo unafaa kustudy hata wewe stay. Na wewe dema kitakuwa kitaenda. Kuna stress. Why? Eh? Mimi nakwambia mimi nimelala na mabeshte. Yeye mabeshte wangu wengi wampigo hiki yani hiyo kisanga imewapenia mbaya. Mimi sije na kwa dem mzee. Unless najua tu wenyewe unakulanga mshahara ya 100k. Una self sustain hapo. Lakini lakini mademo na kwa gasniki mzee. Basi nakula venye. Huwezi kuwa ati huyu baba yake alikufa time ya inaitwa ile ile Westgate. Lakini ukilinganisha miaka nao baba mle alikufa. Unaona mbiki mbaya, unajua? Aziingiani. Akudanganya mbaya. Leo umeingia box kwanza juu mstari mbaya. Lakini kwenda kwa shule mzee ndio muda. Uta dead bure ile ile. Unapigwa pa. Unapigwa marisasi hapa kwa yule jamaa. Lakini hiyo safi ilikuwa mbaya. Yaani lakini effect ifika point ndio msaidia dem. Buda nakwambia unaweza pata elekeo. Napenda DM. Mimi kama napenda DM yangu yani vibaya sana unaelewa. Sasa nipate the boys wangu. Hata wewe ndo nakutumaga sasa ile mimi siko wewe ndo uniangalie. Unipeleke yani, ndio ununulie kamkato upeleke kijani wewe unaenda form zingine. Wewe unataka kufunga friko ya sana. Anaanza kumada mimi sitakudanganya. Sitakumada lakini nitakubitika unajua? Nitakubitika. Wewe ni mbali. Sasa promote violence kwa. Wewe ni mbali njoo. Azinasema kila mtu anakuganiwa inga fulani, nataka kuwa. Hapo jua sasa anakugana usaliti mbaya. Unajua? Mbona ai bibi yangu hiyo designer? Unajua? Bila blower nikaanza kuwa bibi yako hata I think naweza jichoma yani ni juu. Sasa bila broker unajua? Unaweza kani kwa nikona chapiana juzi time plan. Mtu asemani haja tena date. Ex wako. Mimi ndiye ex wako sasa. Ajis was a nine boys. Bana, ndio. It makes sense. I think normal kwa yeye inafaa tu hiki kani kusmash. Juu unajua mademu kama majipo, unajua hata demu anaweza kuwa demu yako, na yeye mzee kuna niga wako mzee
Hata unakuwa umemtiu nigga mimi bila kaga fit ni mimi. Unasema demu yako ashida kim compliment. Na ni kwani akuji huko? Kwani anakuja lini? Ni shida nini? Kwa nini unaulizaga uniga saa? Kwa ile time nakatiana, huyo boy demu akataka ata smash tu uniga. But saa kudemu mazendo ndio. Ndio normal. Yaani kwanza huyo jamaa kwanza ile time nilikuwa pamoja alikuwa anamlikanga tu demu. Hapo unajua kuna sio anakubana hiyo hivyo. Jua sasa mimi kuna date demu fit pia yeye anataka kusikia hapo inakuwa gani. Nasikia utamu. Acha na mshoto mmoja. Kuna sio anataka kitu yenye uko nayo. Unasikia hata mpada ule shauri mwenye kwa nae saa hii, akikuwacha misi tamtaka tena. Lakini ukiwa na hende unamdangi, mwenye shauri unakaa hivyo. Kwa hindi ya kumreka tu yaani by default. Ntaka tu ile kitu huko nao. Huko na nini ya nyambla nina chuko? Misi nisi kitu chukweza chuko hapa mtu wangu. Nini? Hakuna kitu yeye hapa. Hata yopoti. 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 Hata uko na demu mashuru team mbaya eh bas bas buda sasa ukaanza ku date hivi sasa maybe uko single eh unawasukaga hakuna mwenye anaingia box yani ngoja tupate hivi demu sasa wale mabibi wote sasa nikaanza sasa wala wala post kitu shoda yako kwa status ama shoda yako ndo dp yako unawasukaga mbaya naona ti eh niaje unige mazia kuna demu ameiva hiyo design unaona sio wako curious niaje unaona but sasa ushakuwa single hivi hakuna demu hata mmoja na ti unaona I think inakugania hivyo fulani kwanza mashuru unaona maana mademu atasindaga ti nige yake na na shule mwingine. Yeah. Haiwezi. Wacha na kudana hivyo. Mwingine mbaya sana yani. Yaani nika ile design demo mnapata demo anafanya kumwambia ati my best friend ni boy fulani sijui anaitwa Kevin ni best friend yangu. Ah yeye sio best friend. Lakini I think nika maliga na mashule hawezi kuwa mabishi. Haiwezi. Yeye nika kuweka kuku carpet ati hii ni pet yangu mtu wangu. Maybe nika kuwe fago mbaya design nyingine. Fago hadi ana bizinga. Unajua kuna mashule fulani. Unajua kila mtu ako na type. Unaelewa? Kila mtu kuna type yake. Hakuna bro. Hakuna type. Kuna shule bwana unajapata unaweza form zake. Acha nikwambie. Kuna shule bwana utasikia form zake hata wewe mwenyewe. Si ndio kuna mama shule umefanya. Yes, yes, smart. Uwezi hata yani maybe mbio wanakatia gani design wanakaa tu. Hata class yangu. Unajua kuna vitu wanafanyanga zingine za ujinga ujinga. Wewe unashangaa hiyo shule bwana iwe. Hata ile siku moja uwezi. Na yenzi kashika si unaweza ichapa. Unajua juu. Bro, unakuambia na chini. Acha nikwambie. Kwanza unaona mashauri au mashauri yenye unajua tabia zao ni mbaya mbaya. Au unaanza kushikubana wao naweza nituma. Kweli? Kweli wangu. Eh. Si ndio? Lakini sasa nikaa tu kula kula poko. Unaona? Lakini azim unaweza friend zone lakini unaweza trip ile time maybe zimeshika. Unaelewa? Na kama unalevia kwangi ni control. Tu ana uzito sio ni bwana kama mimi. Wesu mwana wanga kukuna kukuna kama mtaro. Ni hitha ni lewe ile niko soba ama lewe nilale chini. Vitu mbili. Sayo na noma. Vitu mbili. Hakuna kulewa ile hapo katikati. Hati ile nafumia watu. Nasi. Vitu ni mbili. Ayone za refiwa. Usikate maji. Usikate maji. Usikate maji. Kwa mtu wangu kwa mtaro. Pasukuko mkata waji na umse. Wasema mpimia dizaini. Atia pana. Nutakoja. Najabu kumtetea. Ame black. Najabu kumjitia mgabana. Kuna ma. Majama mambia. Ataka kusikia bana. Ataka wa jama mbaya. Na yesu kuni mgaa. Nikisikia funny funny. Kuna kitu mlimbania fanya. Uleza kuni kwa molese. Sindio? Unadai therapy. Msena blacking. Msena blacking. Tu mnamtichi. Msumash. Unajua ni nigga. Unampaka tu mafuta hivi yani. Anga tu ana mafuta. Madumba unajua anakuwa na trauma mbaya hata black hiyo design. Ni shio. Lakini muone vile hizo stories za msee umekaa kwanza na shere wako kwanza ni hospitali. Umekata maji umblei na hivi ume unataka nitaki maji mzee. Finisha na bash. Mimi sema kama na demu yake. Eh amekunywa amekaa na Hennessy na JD. Sasa kuona hujawa kama na demu ameweza. Sasa huyu jamaa sasa sasa kwanza kumpatia pombe ya black pamoja na demu yake. Na mademu anakuwa part of that plan, yeah. Ndio? Ampewa pombe mzee saa 7 usiku ashazima. Sasa ndio sasa bash imeshika. Eh mimi zaenda kwa black yule. Mademu anaogopa mademu tu wangu. Mimi hata kakosa kani kuna shule. Sasa yuko kata maji. Juta black mzee. Mimi niko na mode wangu bwana. Lakini kuna shida pia. Sasa unafanya na kuna kibala maji. Mimi kwa shule wangu tumekata maji. Mimi zimeweza nime black kwa kiti hapo nimetapika mbaya kwanza. Hapo nika kulikuwa na noma hiyo. Hapo nika kuna ngori ilifanyika, si ndio? Asubuhi kuamka, kesho naona mimi ni mzee. Umri wako baada ya msuko siku mzima, yani unajua? Eh, hata choki. Angalia tu jamani kajua ni anjeu zake zilikuwa zimeshi. Umeelewa? Lakini hapo tunajiunga loyalty ya demo, unajua? Lakini unajua aje mzee alikuwa ame black. Demo hapo anachapwa. Acha kwambie. Demo hapo anachapwa siku unajua angekwambia.
Sindio, angeniambia lakini the fact that aliniambia kumaanisha nini? Si maybe alikuwa kuficha wewe, sindio? Maybe alichukua, maybe alichukua namba ya jamaa. Maybe alichukua namba ya jamaa, huwezi jua. Hadi anakuambia shida. Sasa ndio umeamka hivi yale unajaribu kuamka mko wasia ni kadi yako acha mwambie basi baba yani. Sasa rudi ulale. Mimi najua wewe kiana kuchapa demu yangu naamka. Na kuna huwezi jua. Demu yako na mount pole pole zile zile unajua. Huwezi jua. Unachanga kitu gani hapa? Ama ameuma kipilo pale hakuna sauti inatoka. I'm going to go to the house. Kuna maneno ya kafiti ya skati mashallah kasho wako kuna kashi kuko na control uleo usileve kama nataka kumsmash nitamsmash hadi kwa nenda kwa usimwachie mimi nikiwa unajua kisipeleka kwa namba atampeleka kwa namba twende mahali disrespect nini kusmashio ukiwa hapo wewe wewe black mzee demu yako anasmashio na ina jump show bado unaona utakuwa rada hapo kajaba kamekushika umenyamaza unataka kuonyesha watu ni aje mimi miss blacking choro yako bado amechapiana hivi unajua zile forms za club Ninyaje twende? Anaenda wapi? Anaenda pigwa kitu huko anarudi. Kwanza kama smile mbaya nakwambia I love you baby. Kwanza ukini text salaza za usiku I love you. Najua umefanya makosa. Yeah. Ni guilty bana. Usini text salaza za usiku. Mbona? Mbona hizo siku zingine unajeni text? Ni text asubuhi za moja kama tu. Na texting tu kanikiwa mlevi ati ndio nakupenda. Hapana na past 12 hakuna mambo ya love you. Asubuhi mapema I love you. 6 asubuhi hata ya love you inafaa kuniamsha. Si ndio? Anaagiru bwana. Lakini hata unajua hata kama nige anataka kucheat, anakatisha demu yake maji mbaya. Unaelewa? Lakini sasa ni wasiniki hiyo design. Inakuamba kupatana na demu, unataka kujua true color za demu. Mleweshe kabisa ile kabisa. Unajua? Si ile kubleki. Unajua kuna demu za blue. Hata ujenga uko nayo. Bwana zii lazima. Ah, zii. Unajua madem. Huyu jamani kana dragging kwa. Anakatishaga maji yani. Hata ujenga uko nayo. As in see that iko. Ile wakati maji ya demu blacki, but ile ukitaka kujua the true self of them hakuna colors hapo hata colors bado walikuwa sema ati pass will fly colors hata na tuli fail ati true colors sema nita change color mniget tabia za dem kama dem anajifanyanga mwenye conservative unajua wale madem anajifanyanga ni opoa nini kunywa kipombe kimpatia tu pombe hivi anaanza sasa kuwa mraud nikuulize sasa kama mkata maji na nina shoulder nimepatana maybe siku kwanza mkata maji and shit me go down ni demo fit yani demo smash wagi maybe hata body count yake ngoja demo smash wagi na smash aje as in ufai kujaji hiyo show alafu siko anakwambia you know I don't do this openly when you do me baba hakuna demo see that bro you're the queen of thoughts sio na hapo yani ameharibia ah bro shit me flow unaelewa shit me flow yani without you have a thought shit me flow hata si high ni thoughtlessness hata nikuulize sasa smashing inafai kuna period specific yenye smash inafaa ku happen as in wewe tulie siongee na wewe tukakae wewe ngoja sikia bro dem anaweza kwa maybe ni anakoga home bar unaelewa but as in you anajua maybe wasema anakoga judgmental na anacheza chini hakuna bar sana ho ni ho kazi wewe jua ndo maana sina mimi meta show tukapatana tu smash siku ya kwanza mimi na kudeta hata na kuoa hata na kufanisha pete saa hiyo juu as in hate the mind shit bro mbongo ni steam hiyo kupatana na steam hakuna staff azikuwa kisafi sasa zikuwa predictable. Ni mnatazama karibu na transfer. Hakuna. Sasa karibu na transfer. Acha ujinga. Sasa nikwambie hakuna ati design. Ati unafarm smash after 2 weeks ndio ujue. Sure ati see thought. Unaelewa? Ama ati yeye alikuwa sumbuaga mbaya sana. Unaelewa? Jua tu na dadem. Unaelewa? Unajua kila mtu ujisell tu. Kila mtu ujipeana tu. Mkichapiana atajibu na kuna pretense unaelewa kuna pretense like mimi nikitaka ujue mimi nakuwa design flani ama nataka kupota image flani niaje ama unipata ile mimi kwa sababu nakwambia madema anakuwa ni master kwa hiyo that side of you sio lakini tukichapiana for like 2 months hai
Kazi ni kazi, unajua. As in, sex I define shit yote. As in, hata mneza. To some extent, na agree na yetu. Mgeza kudia tu bro, the first like 3 months inakuwa full of pretense. Mimi kama nashikishaga jaba na kuwesha juu. Nini aje upendi ni gazo nakali, mista mimi pendagi ma ni gazo nakulaga jaba. So, mimi nakashikishaga tukio na yeba. Kazi online. No, na, mimi, awa kila mimi na wajiki movie ya asubuhi, mimi na laga 6 a.m. kila siku. No, kama kama una insomnia. Ema kama unakoga soja, unaambia ni aje, mimi napiga night shift. Mfato, unaelewa. Kuzo unakonga jaba kama ule ma. Kuna hiyo pretense always juu wa msihadi badaya sile mmeka ama kama mzeki ya nakasirikaga mbaya na pigaga mashore ana unaona always juu hadi badaya so the same way mkasimasha hata 9 months later maybe kuna nikemungia na break down so ati dema nasemanga ati akidetu msia ati kunile sui 90 day room 90 day room tujuala 90 days we smash na kunile manye kipatana naimu na smash the Mwana kambia, as in maybe vibe yako imebamba shore unakuja tu ameti lakini hati ingi ni wetu wamekutia sio wamekutia unataka kusema tini thought lakini nimekuja kuja pia madem siku hizi kuna madem naona venye una hit and run kuna madem tu anatanga leo kuna mimi guys kuna hata kuna shule madem anakuja na vibe na dem kisha smash anachana story yako eh kuna shule alikuwa ananiambia tieni alikuwa ni hivyo mimi hakuna mimi sijawahi mimi napiga hivi wewe wakati wangu anasema anasema wewe wakati wangu kama wakati wangu wewe wakati wangu napiga hivi hadi inarudi wewe unaona kisogoo jamani wewe sikia boomerang unajua madem wakati wangu boomerang ni dem yako mimi nikipiga anaenda kirudi madem wakati wangu sana madem wakati wangu wajinga hivi chenge kuna madem anakuwa curious tu kujua nigga smash yake kwa ajili unajua curious Ukiona mbaba basi ndivi. Ukishachapa anaenda kiendanga. Akawachali yake. Hapana anaenda kiendanga. Akawachali yake wewe tu ni ile. Ukishachapa viti bana ataenda na arudi. Hakuna. Kwanza atakuwa na kaidi. Anakuwa na kaidi. Yeye ana date mzee, yeye ana date kwa wako serious relationship. 7 years. Ndio ndio yeye ndiye mpromoziwa. Asa wale una trip mate yeye when are you coming back? Yeye yuko huko. Stop texting me. You have a boyfriend. You the same thing. Nimeona kwa mimi excuse dunia ni wicked mbaya. Vitu mademo ame level design vitu wanaume walikuwa wanafanyaga pia mademo wanataka kufanya unaona yaani siku hizi mademo ndio wamekuwa the new fuck boys bro ikitoa mademo anagawa kasi DF mbaya lakini sawa tu senior KDF 2 za pili hiyo ndio kila mzinga lakini bottom line unajoga tu mse the mom unaendelea kukaa pamoja lakini hauwezi kujua mademo 100% ikitu pia usikimbilie unakimbilia mbaya kama una kutu wewe dem kejani mfanya nini amkuji kwa ati dem unaita dem kejani amkuji kwa na movie hapa kwa maana si ndio inakuwa blanda juu dem ukimbilia kwa kupata kupiga blanda mbaya hapana shore hata ndio mata saa nyingine inakuwa noma ati dem amesema mimi amelipiwa na anaenda kwa house ya kijana juu yenyewe in the first place mko kusuko kama over tu fanya nini ukuji kwa na movie I thought we were just chilling to do bana hii kwa movie kwa nimeshinda kuna nikiwa solo yani nikitoka hapa uko umoja ndio ikishaingia kwa kishijio kuna kitu kingine hapana unja kama tunifundishie ati mimi ni tutor mashauri pia unataka kujifanya tena na hizi azine ningekuwa unakuja sasa ni cha make move ati yeye ndio ati what is this you trying to do eh kuzine za good ishia mtaani sasa hivi sasa ati sasa tu you are just friends mwakati kudu nini yani by the time mpanda gari unakuja kuona nigga unajua ndio maana shauri yako kwanza alika na maniga kijani kwa kufanya nini ati na kusema haiwezi mimi kwanza dema kinaambia ati wewe unapenda kuchili kwanza na maboys au unapiga ex bye Wale madema ati I don't have male friends. Ati madema anakuwa adabu ex. Yaani unampiga exit mbaya. Ndio hiyo unaye. Dems duo. Na vyafika huko. Dot. Ex unampiga ex. Eh demos juu nini? Anataka akiwa mchafu. Hata si fair. Kuna wenye sikizo anaitisha Uber. Anaitisha ta fair. Unajua fair utatumia 200. Uber ni blind. Yeah, send Uber money. Mimi ukikuja na Uber unarudi na mse. Unaona kika simu mbaya. Mimi kuna maboyo wengine wa nyama, naambia tu dem ni ajue chukua tu Uber ukikaa mnalipa. Kama mseme Uber imegonga tawa naambia usijali, ukienda asubuhi ndakupatia nda kulifanya ndo yote. Dem ndo anagaramia huko. Eh jamaa anageuza dem siku yote kacha hapo, asubuhi anampatia simu mbili. Sio mtu wangu ni Uber. Lakini unajua kwa dem. Asikia bro kuna majenga klasi yenyewe yuko. Wacha mimi na miangao watu hivi.
mbona nikupatie ganji after kitu. Hiyo ni exchange of services. Yeah. Kama demo nishapia yeye ni home. Unajua wasi wali kama. Wasi wali kama. Yeye bro, the fact that just smash na next week potential. Zii, zii. Hata nikwambie sasa ile wala kama kutakwenda mahali party. Uta sata fair. Ni prostitution tu, ni vile imekuwa chini ya maji. Kama sasa hivi naisema ni niko na sponsor, si ndio? Omse, unajua mimi si malaya. Mimi nakaanga tu kwa hao. Omse ni mse mzuri kwangu. Unajua ananipenda. Anakuja na shop ya 5k, si ndio? Alafu anakudishi. Hiyo si malaya aje. Bas. Ni malaya. Na exchange of service. Kama umesuka shore ni aje. Alosafi anakuwa broke. Unaelewa? Ile anaga ganji. Na wewe unataka kuja kuone sasa atafanya aje? Atafanya atatoa piga. Sio sana kwa media jeu mzee cater for. Kwa nini hao wengine wanataka? Sisi mtiani si mjanja mjanja. Unajua kuna sema unasemega fia mzee anaona amepata form ya jaba mbaya. Hela anatesa mbaya yani kwa bezi. Lakini sasa anataka kuja kuona. Huyo sasa ni hoa aje. Si ndio watu mzee anaga ganje. Unapata kwanza shauri kwanza kushamtumia 200. Anasema sio mbaya. Unapata bei ndio bora. Unapata Tanzania ni baadaye bei zaidi kwa. Hata si hivyo. Ndio watu mtumia 200. 2 seconds later uone profile picture mzee. Unatuma message unaona tick moja tick moja mzee. Yeye ndio bora hadi anakopesha London. Alikuwa anapata. Sasa unapata alikuwa amefuliza mzee. Baada edition premium tiers. Wewe una sacrifice mzee kwa sababu kushinda. Eh mzee unasema leo atakushinda. Yeye ndio una sacrifice hiyo design bana. Sasa unakuwa haoni bana. Kwa utu mzee. Unataka kujichana. Unajua kutu pia. Buda ukishasikia kwa haoni sana hata jambo uone. Unakuwa haoni zaidi mzee. Sasa ndio. Wewe unasubiri kesho. Hakuna. Hawezi postpone honeyness. Ah? Wewe. But I think wase ugo kwa exchange zingine yani ku get laid za ujinga tu unajua yani aje ama umetumiwa ganja chakula unataka kutumiwa ganja kwenda lakini pia kuna kongana wale maboy pia mafala kabisa unasikia msia anasema ametumianga demo hata 10 lakini demo haijaika madem unaweza kusitoa kwa mbaya yani unajua una fall in love design nyingine unajua haiwezi tokens blanda unajua na size yako base ya jaba unaweza boy zako inaweza kuwa na kiwapo kwa pesa baada ya kurudishia unaelewa. Na demu kwa tumeenda out na demu, demu kanambia acha nionyeshe venye nyinyi boboi mnakwanga maombi. Eh mkosa form demu na ana perform mbaya. Acha so tumeenda out na demu kwa wasekao wengine. Maboi wawili na mademu wawili sasa. Demu akasema acha nionyeshe level yenyewe maboi mnakwanga maombi. Kachukua tu SMS aka text mabudaka watano. Tie you know my mom has gotten sick. Eh mimi na mama has gotten sick na need blood medicine. Kaambia how much do you need? Eh tukata watano hivi. In the next 10 minutes moja akatuma za 10. Mwingine akatuma taa tano. Mwingine akamwambia sina dosa hii lakini nitakutumia taa 2 hapo itasaidia. Ndongo in the course of that night kuna kaa 15,000. Jo ile uongo tu ile demo alisema. Anaonyesha yeye sasa zingine sasa zingine unaona. Maniga pia. Sasa zingine unaona ni kan normal zingine kujichota mazoezi na kwa broke. Yaani alafu unasema demo is stick na design. Kuna mtu anatoa gaganji. Jukao mfinancing mzee. Demo yako na shida nywele fiti mzee. Ni human hair mtu wangu naona kazi. Lakini huko na shida zako mengi, odema kuna shida mengi. Sasa unataka mlete hizo shida zote mkombine. Ah, si unajaribu yani unajua. Tunajibidi. Sio mbaya shida nyingi. Odema mwenye anaona nataka ganji, ana ganji. Acheni tu atafute mzee yako na ganji. Ni kitu nielewe. Na kama kupia odema. Msikombine bana mashida bana, unajua mkwe one big bundle of. Ah, unafaa kunajikwesha yeye bwana. Unajikwesha mpio. Unajua mtu unajua wewe unaga ganji demu yako na. Anajua sasa hiyo ni something mbaya. Unaona kama hivyo nyoka mwizi. Tafuta mademu anakaa wezi. Yaani demu yako. Sio demu anaendesha gari naona kama mwizi. Anataka karao. Ah, karao pia hapo. Eh, hapo ndio ni nogo zone. Hata faida. Kwa demu jeshi ni mazee. Zile buti zao mzee zafaka huko wewe za kupitika mbaya. Unajua yeye teke. Eh, wezi. Bide ma intimidator demu anafaa kwa yani ganji. Yeah. Dema na bad dress. Si lazima. Dema bad dress bana. Dema bad dress jo unashuku. Unashuku bana. Dress za mafundi wa stima bana. Unajua. Dema anavaa. Ile kagalish. Ile dangarini. Hapa kuna makarao kuna. Hata dema hizi kwa jua chini ya maji. Bana. Jumpsuit ile. Ile lazima ukienda kwa choo lazima uitoe yote yote kwa fiti. Hapana. Bwana. Bwana, ninyi mnapenda ya deni bwana. Mimi demu kwanza lazima kuwa na either skirt ama dress. Kwa vice dress hapo kwanza question mark. Na skirt kwanza unataka ni unakaa poa. Na top ya white. Kuna boy fulani alikuwa anaendeleza na wachuzi. Kuna boy fulani. Kuna pesa sana yani hadi mna select tu. Kuna boy fulani alikuwa anasema Twitter. Nini ati alikuwa amenatukunywa tu kwa club hapa ya Rebu. Nini ampatana na demu nini amelink up. Wanaanza kuongea kwa simu. Asiye hapati katokea demo akasema na kama mtu demo amekuja ampiga hot pants nini anakaa fit alafu ameweza imefika sasa demo akagea ni aje jumine shilonga
ukona beshte yako demu mwenye neze na kudozi kwa ke ajama kwa wana hey, yes, mina kapa ingia na kasama zi lakini waza kama dozi kwa angu mina dozi kwa kiti dozi kwa kitanda ajama kasama ina noma hey, boya menda hey, manjua sasa leo imeweza chukua demu menda kijani nini romance hey, boya lienda kutumisha hivi mkono hey, napatana obstacle ya yeah, ndaradara demu kutumisha hivi mkono kwa tumbo nini hey, napatana obstacle ya yeah, nashanga form kume demu alikuwa na pasi zote mbili akona mchudi ya akona mchudi zina bado Demrefu atawezi ito baby bana. Ah, baby. Yeah. Aje. Kwa sababu demrefu anakanga nikae na control relationship. Yeah. Hey, alikuwa ndio alikuwa date hii demrefu akamkalia mbaya sana. Demrefu kwanza ulete mbaya naeta. Aweze na naeka. Unataka hapa madute demrefu. Wewe jamaa acha ujinga. Baby ni demu fupi. Ama mnatoshana height. Hivi kupita height yako. Mrembo hivi unacheki. Katika jema la kama muone ndio ameta baby bana baby ni kwa maana ameta baby eh hakuna gamba ilichoma huko baba ndio kuita baby yani anakula chapati sita mzee jema anao njugu anatembea kwanza shule inafaa kula mkate mbili mzee unaelewa nikipiga hapo nikipiga slice mbili ni hivyo huyo ni mochi haiwezi yani kuna video mtu anafaya ni kufanya faa unaona wewe kitu kama sembe yani usikule sana sembe hata sembe usikule kuna challenge usikule ugali yani unajua kuna tu mahindi au mitu nikukita kijana yote uchia sembe tunakasiana moja na sikule mingi haizi kwa hata wetu sikule mingi ndio kisha sembe sikule mingi basi ukikula kubwa nani mwanaume hapo na niambia hiyo kitu lakini madem udishi mzee madem udishi madem udishi unajua na kupata kwa madem PDF bana au jamani na wanakaa kwa choo dema piga ngumu tano na hivi kuna mademo anachomaga mzee shule anakula kijani mzee anaingia kwa chawa na kwa jua design nyingine wajua ni majibu kama acha acha ujinga baada ya ndani ah na kwa jua bana na nasa eh na adabu acha kwa jua hivyo sasa hiyo inakutana na hofu mbaya unafanya sasa plot za ni waje bana sio kwa jua sio kwa jua ndio anachachia mbaya sana na anashuta akishaweza bwana na nyambo unajua unasikia brr ui nyuma inanuka mshuto mbaya hapa anataka msisi anataka mkono anataka mkisi mjinga na anaenda na kuja baby haya ni mjinga gani wewe mimi na kudismiss mbaya sana wewe mdeva anataka wasia kudeki na kwa boy unajikaza unajikaza tu yani mimi kama mdeva tunakaga hivi naona sia tumbo inaguruma guruma najua amekazwa yeye najua amekazwa mbaya baby hata na hara unaona ni sawa alafu usiende mahali ukiara bana cheka eh kula kula unajua usipite kule mtura 10 sambusa ukisikia nyambo usianyambe wewe udaribu mwanamke ni kujiachilia bana yani anaingia kwa nyumba yako mlango kama ameshuta mbaya sana no lakini mademu ni kujibeba kama demu lakini demu anukia at least poa rolon ni 60 bob unajua usikuje unanuka jasho kama kanga na mimi mwenyewe siniki jasho lakini yeye hizi mwanamke anaondoka machako nadhani akuja akinukaga maembe au jamaa kama hakuna rolon ndio kutoka machako leo hapo anataka akuja bila vumbi hata ingia kijani kunanuka mambo juu hata ujinga demu na date demu hili unajua eh ni aje can you pull up anatoka tu hapo nje kama ametoka kuo sasa demu mpanda gari sita yani kuja kuona bana demu anataka kufika wewe mwenyewe kwanza unaishi hapa ocha kikuyu demu anatoka pika na kuja hapo anataka pia kuja kuduka ati Ronaldo 60 bob kulijesha mbaya kaka je kwa demu hili andi zingio unajua eh can you come over unaona neighbor na demu ongea english bana neighbor eh Bosi anamwambia demba pia mbaya. Asubuhi ndina moko. Anamwambia ana CEO. Huo dem lazima taenda na kitu. Hata hapo kwa moko umeenda mbali. Demba ni text oya. Ah unachorea. Kama hii itakuwaaje? Eh bwana zii. Demba na text oya. Huyo ni mkora mbaya. Mbaya. Demba na hivi asgari bwana.
Na kwanza baada na dema mpiki kwanza Silva anakuambia unajua mimi nimetrupia. Dema, dema Silva hizi kwanza zake kesho na dembe anapiga masafari buru unajua zile masahara mbaya sana. Na jezi. Na jezi ya jeans. Dema Unajua ni mrasta mbaya. Na wale kwa hapa dema. Na dembe refu unajua zake. Zake na dama. Zake na tai kule. Ah hiyo dema mimi siko sije kati ya dema refu. Wapi dema masahara buru unajua dema masahara mbaya. Hadi nzike hizi niongelesha fiti ya tiyo kwa mambu weto naambia bro ina shida tola kana kunanga sauti yee nzike bro tukona mama tukona mama ujo mama inakuwaka jitu bonge kibonge tukona love Baby, baby, sura. Kisikia leo mama. Buda kuna mademu mwingine mzee atakao kumpata mate mzee iweze. Mmechotana kwa text anafika hivi unapata picha yake mzee. Piga filters zile nyingine. Sasa kwa filters ni blind. Filters. Kwa sababu mzee kwa msukana na Facebook inaonyesha maneno niambia hata chini aje. Hivi bana ule matadi wote unaona. Buda Demu mpata yani jitu wani ya kuja design adi nikambia tichuwa jifaya yani mi Tunamuka si wote bana, tunamuka si wote wana Mipona yu kitu yu, ayo zi Ako ananipasa, wewe unanchezea mwana, unanchua mimi Mipona anakuja huku bude bada Ako anakuja kita kuja hivi, unaleta wa? Ako na majeki mzee zinafika huku Heavy duty Nambia richi bana wewe Aza kupiga na jeki mbaya Kujama ni mti aje, let's take one for the team bana Kwa richi nishikuwa na ngori bana Kwa lewa boys bana Richi shugulika, adi richi shugulika bana Boy Lafu amevaa zile zinaitwa aje? Zile turtle neck fulani za wazee. Eh. Na skirt ya pink. Fupi hivi. Mini skirt lakini mzee yani. Yaani mini skirt lakini anakaa. Mguni kaza mzee wa ruji buda. Yaani kinakuja design nyingine naambia richi. Mguni kubwa hata roba ilikuwa shangaa bana. Mguu. Blended ni normal. Blended ni kuna kuna mimi kuna mimi. Mimi nilizapa kupanga kwa internet mzee. Kuna mimi nilionaga hivi nikamwambia best friend, "Eh ndio huyu." "Eh ndio huyu richi." Unauruka mbaya sana. Na yaka ngomba. Nani? Wewe usinikatie. Kwanza kwanza Facebook kwanza inachachaga juu. Madeligeo huko ni mambo ya chumbo chiko hiyo. Niligeuka hivi kani nimedelete na bwana. Ile designer atidem nasema mpatane yaka hivi. Tunafika yake mzee. Kwanza mwanzo unamuona yeye. Unakuta unaona dem alikuwa mrembo, alikuwa meupe. Hapa hivi anakaa different. Kwanza filter siku hizi Snapchat nini? Dem ni meupe mbaya sana kwa Mungu. Tule mandaka hapo bwana Sidika huda. Kuna mlunja mwingine mzee. Lakini Facebook bwana ndio mara nilidelete. Dia mimi mlunja ananiambia tena mimi hata ni wa area ni aje hata nakaa. Nimeenda kumchukua hiyo stage yake huko anakaa ni design nyingine guy. Hadi nikashangaa bana nafanya. So naingia naye kijani. Nikapiga boys wangu ambaye ni aje. Hata nikamtekea ndunia niambia tupata. Hivi 2 minutes tu hivi tulinge kaa tumetoka hadi demo zake kwa nini shida nini? Kwani uko unataka nipo? Mzee lakini filters buda. Totally different person bana. Ni filter na nganya wa demo bana. Na kumwona kuna demo ndani ulifanya kama dharau mbaya. Tumemtoka wewe kwenda. Demu ya kuja kwa na kichwa kubwa mzee. Hey, profile picture bana wewe je? Anapiga hili kuve. Anapiga. Hapa hapa sina mimi enjoy bana bila jump. Unaona? Ati yeye yule demu ameleta demu kichwa kubwa. Oh, demu anapiga mtu head. Anapiga huyu na ancestors wake. Head bana hili. Hapo demu akifanya hivi nimesikia upepo. Hadi bana mimi nakasika jamaa mmoja wangu anaenjoy. Unaona? Sasa sina kija tumempeleka kwa Komori. Na kwa picha alikuwa anaka different. Ameiva bro. Hapo na kichwa kwa hiyo picha. Kichwa imekuja na kichwa yani. Wala ndio imekuja lollipop. Amekuja na kichwa yao. Yaani amechukua kichwa yao kwa familia. Mimi hata ndo nalala naye kwa kana bana shino base ya kudoza. Yaani kichwa imejaa ni kwa kana hizo. Ama na space ya kuendelea kidogo. Buda. Lebo kujifunga hivi blanket. Blanket ile ina kichwa bana na sharafu ni gani. Sasa sasa shino amejoa. Hadi nataka kumdismiss nataka kuenda. Nataka wewe cheki yeye. Sirudi mtaa hata kuenda hasa wanachekelea afu na notice hasa wanachekelea hadi wale mademu kiombea kama mtaa afika stage naambia ushafika chukua nduthi kama hivi utapata mpesa green piga kona left odemes bana nduthi tatanguka akiweka hii side anaanguka hii side hiyo kichwa yeye wale mademu wenyewe hizo ndio stage ukio kijua kuna kifaa unaandaa stage kwanza naisha maboys wako pale mimi kwanza mama nikati unajua mama mzee afu ile siku mzee mama kuleta shule kejani wa mama hawakosaki haki Mungu ndio watu washangaa pale wametoka na mmoja anashuka pale kuna mwingine anafua alafu unajua unapitanga hapo wana nyamaza unajua wazee ni noma mbaya sana hadi ameleta mwingine mimi kitu imegonga mbaya sana ndio na kwa mimi hiyo kitu after he dismiss ndio mali bande kwa gari kwa kitu choice hai gari kaida mwingilio dem sana jo Usiongee, mtu anajiongeanga. Mimi niaje. Niko na kichwa kubwa. Mimi niaje, mimi niko na kichwa kubwa. Mimi umenikubali mimi niko naenda. Na kwanga insecure na kichwa yangu. Na kichwa yangu, kichwa yangu ilikatia kama kwa unaona. Hizo ni insecure tunakuanga nazo. Kama kama mimi ana block.
Dema kuna macho bigi bana, dema anafunga anachomwona unajua. Watu walikubwa unajua. Like bila let singoma kuna kuna kuna. Unaweza kama kuna kuna. Unaweza kama ndio hiyo. So mpanga hey, udema di nile. Why not reply? Unajua ni aje huko boys yani ametangaza. Text 11 11 naona kuuliza mambo reply. Hey, hata si WhatsApp ni zile makata. Text SMS. Eh, sasa udema amepula sana the next year must be kuga the next week. Yeah, I love her. I'm very sexy. I'm wearing a skirt. Guy, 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 Buddha. I'm a chapati. I'm very sexy. I'm a chapati. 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 I'm a ch
Facebook, Stop. Mm. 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 Mm.